Wadau, kuna vitu zinafanyikanga hapa Kenya mpaka unashindwa zinafanyikanga aje. Yani, nataka tuangalie story ya Mike Sonko na huyo lawyer anaitwa Mwenda. I want you to tell me that umse amewin 26 cases. And then, sahi ndio mnajua ako disqualified. Hayuko qualified kukuwa lawyer. How? Mumekuwa waje? Mmekuwa wapi hiyo time yote akiwa court? LSK, akina Theuli, mmekuwa wapi? Hizi picha unaona hapa wamekuwa na 24/7. Bashu wamekuwa wakienda na yeye. Au kama sahi ndio wanasema ati jamaa ako disqualified? Mmejuaje ni disqualified? Kuna vitu zinafanyikanga hapa Kenya pia tunajiuliza maswali mingi sana. Au mumekuwa wapi? Mumekuwa wapi? Temie studio yote ilikuwa inafanyika. Mumekuwa wapi? Ah, tuongeeni, mumekuwa wapi? Eh, huyu jamaa amewashinda, kushinda hata makesi zingine. This man is intelligent, he's using his mind. Wena wako hapo. Huyu jamaa ametumia akili yake, hajaibia mtu na ameshinda kesi. Wena wewe umesomea law, upatangi kesi. No, you can't win. And you unapoliticize huyu jamaa, sijui nini amefanya nini. Tena huyu jamaa is doing the right thing, na support Sonko akimsupport. Sonko anafahamu support. He is not doing a bad thing, hajaibia mtu. He's a genius. I like his creativity. I like his creativity, man. And that's how Kenya you should be. Because you can't trust the system, bana. His system is good. I support Mike Sonko what he's saying that this man is a genius. He's a genius. Salute. Subscribe. See you on the next video.